Your Excellency, wakati tulikuwa tumeenda kwa kwingine, tulikuwa tunaambua tukikuchagua hutarudi Mount Kenya. Amerudi ama hajarudi? Tulikuwa tumeambua amerudi mara mingi, si ndio? Tulikuwa tumeambua hata angalia maneno ya vijana, ameangalia maji angalia. Si hata maneno ya hospitali ameangalia. Amefanya kazi hajafanya. Kwa hivyo ndio ito dada komoria tere, tunyitere jabeno. Aikoro mwaka wa mbere umuthi niguo turacelebrate na rutete wira ri igita twiguka ukurekete atia ni ukora rutete wira mwega tumunyiterere na kwa sababu mimi sasa ndio party leader wa Jubilee mimi nataka kumuomba na yeye akuwe patron na situache si tulikuwa naye pamoja anyitithanirie UDA na Jubilee akore patron ni sawa ndemwadete murangai wa moyo murathime.